Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Heri ya mwaka mpya wa 2024 na karibu katika habari za UN. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa kupitia mfuko wake wa maendeleo ya kilimo IFAD wamewezesha jamii ya Wahadzabe huko nchini Tanzania kuhimili madhara ya mabadiliko ya tabianchi. Tunaifaidika na mradi huu. Tunafika watu kama 150 na bado watu wanaendelea kuongezeka kwa sababu jana wanazidi kukua. Kwa hiyo idadi itazidi kuongezeka. Na leo katika mashinani tutaelekea katika kaunti ya Kajiado huko nchini Kenya kusikia ujumbe kuhusu usawa wa kijinsia. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 2 ya mwezi Januari mwaka 2024. Nami ni Lea Mushi na kukaribisha kupata tuliokuandalia ikiwemo mada kwa kina inayomulika Umoja wa Mataifa na mradi wake katika kabila la Wahadzabe huko nchini Tanzania. Lakini kwanza ni fursa ya Asumta Masoi na muktasari wa habari. Asante sana Lea. Naanzia huko barani Asia ambako kamishna mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi amesema huu ni wakati wa kusaidia watu wa Japan ambao wamekuwa mstari wa mbele kusaidia wenzao kokote duniani pindi majanga yanapotokea. Kauli ya Grandi ameitoa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, zamani Twitter, wakati ambapo Japani na haha kuna sua kutoka kwenye vifusi waathiriwa tetemeko kubwa la ardhi lililokumba eneo la kati mwa nchi hiyo Jumatatu alasiri kwa saa za huko, ambapo hadi sasa watu 48 wameripotiwa kupoteza maisha. Nchini Ukraine, mwaka mpya umeingia huko wananchi wake wakikumbwa na mashambulizi angani kutoka Urusi, ambapo kwa siku tatu mfululizo mashambulizi hayo yameendelea kusababisha vifo, watu kufurushwa makwao na umeme kukatika kwenye mkoa wa Donetsk, amesema Dennis Brown, mratibu wa Umoja Mataifa wa masuala ya kibinadamu nchini Ukraine. Na shirika la Umoja Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limetangaza kuwa mwezi huu wa Januari ni mwezi wa kuhamasisha jamii kuhusu saratani ya shingo ya kizazi, kwa kutambua kuwa zaidi ya 95% ya saratani hiyo inasababishwa na virusi aina ya human papilloma, virusi ambavyo sasa kuna chanjo dhidi yake, na pia kwa mgonjwa aliyebainika kuwa navyo kuna tiba. Mwisho muktasari wa habari. Asante sana Asumta Masoi kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni mashinani na tunabisha hodi kaunti ya Kajiado huko nchini Kenya kusikia jinsi ambavyo wasichana na wanawake wanavyochagizwa kusongesha usawa wa kijinsia. Salia papo hapo tafadhali. Toka New York, sauti ya Uingereza from the United Nations. Alors que le réchauffement record met à Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org /sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni mada kwa kina. Mkutano wa 28 wa nchi wanachama mabadiliko ya tabianchi COP28 uliomalizika Desemba 13 mwaka 2023 huko Dubai, Falme za Kiarabu, mambo muhimu yaliyotakiwa kupatiwa kipaumbele ni pamoja na kuhakikisha jamii zinapatiwa mbinu za kuweza kuendelea kujipatia mahitaji yao kwenye mazingira yao, huku zikihimili madhara ya mabadiliko ya tabianchi. Miongoni mwa jamii hizo ni Wahadzabe, kabila lililoko nchini Tanzania. Jamii hii hutegemea uwindaji pekee msituni ili kujipatia chakula, lakini athari za mabadiliko ya tabianchi zimeathiri upatikanaji wa chakula hicho. Umoja wa Mataifa, kwa kutambua changamoto hiyo, ukachukua hatua mara moja ili kuepusha zahma. Je, hatua hipi hiyo iliyochukuliwa? Hiyo basi ndio mada yetu kwa kina hii leo, ambapo namleta kwako Everest Mapesa, ambaye kupitia video iliyoandaliwa na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD anatujuza zaidi. Kwako Everest. Kutana na Shakwa, mwendaji huyu kwenye video hii ya IFAD anasema hafahamu umri wake, ila anachojua tu ni kwamba kuna mnyama mkubwa aliuawa wakati alipozaliwa. Shakwa ni kabila la Wahadzabe
ambao wanapatikana wilaya ya Mkalama, mkoa wa Singida, uliopo karibu kilomita 348 kutoka mji mkuu wa Tanzania Dodoma. Kwa usafiri wa gari ni saa 5:35. Umako, sisi Wahadzabe tunapata mlo kwa kuinda. Hilo ndilo tunalojua. Tumeshuhudia kilimo kutoka kwa makabila mengine yanayotuzunguka. Walituletea mambo haya mapya. Wahadzabe wanachukuliwa kuwa baadhi ya jamii chache zilizosalia za uwindaji barani Afrika. Idadi yao kwa sasa kaskazini mwa Tanzania inakadiriwa kuwa 1,300. Joseph Kihaule ni meneja mradi wa udhibiti wa mmomonyoko wa ardhi na uhakika wa chakula. Jamii hii kwa kiasi kikubwa inategemea zaidi uwindaji, ufugaji wa nyuki pamoja na ulaji wa mizizi. Mabadiliko yameanza kuonekana kwamba hata hivyo kama nyuki, upatikanaji wa chakula kwao umeanza kuwa ni ngumu. Kwa hiyo kwa kupitia mradi umewezesha kuwapatia mafunzo ya kilimo. Taratibu wanaanza kuelewa kwamba pamoja na kutegemea mizizi na kutegemea msitu, lakini wanategemea na kilimo kuwezesha kupata chakula na kuweza kuendesha maisha yao. Mradi wa udhibiti wa mmomonyoko wa ardhi na uhakika wa chakula unafadhiliwa na mfuko wa mazingira au Global Environment Facility GEF kwa msaada wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD na serikali ya Tanzania. Mradi huo unasaidia jamii ya Wahadzabe kupata chanzo cha uhakika cha mapato huku wakihifadhi misitu. Wahadzabe wamepatiwa zaidi ya mizinga 1,000 ya nyuki ambayo huninginizwa mitini ili isishambuliwe na wanyamapori. Wamepatiwa pia mafunzo ya nyuki. Mara mbili kwa mwaka wao hurina asali hiyo ambayo hutolewa kwenye maziga yake kwenye kituo kipya kinachofadhiliwa na mradi huo, na kisha asali huuzwa kwa wanunuzi wa ndani. Maelezo zaidi anayo Aziz Ali Zombe kutoka kampuni ya ufugaji nyuki itwayo Northern Tanzania Beekeeping Company Limited. Lakini pia tuna sambaza kwenye lodges ya na makampuni ya utalii pia huwa tunawapelekea. Uzalishaji wa asali hausaidii tu wale wanaofanya kazi kama wafugaji nyuki, bali pia unanufaisha jamii nzima. Jackson Lubumba ni mwenyekiti wa jamii ya Wahadzabe. Kwa upande wa watu tunayesimamia mradi huu au tunayefaidika na mradi huu, tunafika watu kama 150, na bado watu wanaendelea kuongezeka kwa sababu jana wanazidi kukua. Kwa hiyo idadi itazidi kuongezeka. Wahadzabe wanaamua kwa pamoja jinsi pesa zitakavyotumika, iwe kwa miradi ya kijamii au binafsi. Bwana Lubumba anaendelea. Kutokana na mizinga hii inatakiwa vijana wetu tuwasomeshe, wapate elimu kama hizo kwa ajili ya kujiingizia mapato. Na Shakwa alitumia faida yake kufunga umeme wa jua ili kutumia umeme. Bado anathamini mazingira yake, lakini anafurahia kukumbatia mbinu mpya za kumsaidia yeye na familia yake kuwa na maisha bora. Maisha yangu ni ya porini, tumezungukwa na pori, napenda kuishi katika mazingira haya. Ninashukuru kwamba tulipewa mizinga ya nyuki na sasa maisha yanakwenda vizuri. IFAD inafanya kazi na watu 30,000 kote Tanzania, kuwapatia mbinu endelevu za kujipatia kipato na wakati huo huo kuhifadhi mazingira asilia. Shukran sana Evarist Mapesa kwa mada hiyo kwa kina, na zaidi ya yote IFAD kwa mradi huo ulioleta manufaa kwa Wahadzabe nchini Tanzania. Na sasa ni mashinani, na leo ukumbini wake mwanaharakati wa usawa wa kijinsia ambaye ni mratibu wa shirika lisilo la kiserikali la Center for Study of Adolescence na loendesha programu ya She Leads. Lengo lao likiwa ni kuongeza ushawishi endelevu kwa wasichana na wanawake vijana katika kufanya maamuzi ya mabadiliko ya kanuni za kijinsia katika kusongesha lengo namba 5 la Umoja wa Mataifa la usawa wa kijinsia. Kwa majina anaitwa Betty Mtuveta, nafanya kazi na shirika ambalo si la serikali linajulikana kama Center for the Study of Adolescence. The We Lead programs, programu tunazoongoza zinafanya kazi kwa karibu sana na wasichana na wanawake vijana. Hawa ni wasichana ambao kwa mara nyingi sana jamii huwa inawasahau. Na hawa ni vijana wa kike wenye ulemavu, vijana wa kike wanaoishi na VVU na wanawake vijana walioathiriwa na kuhamishwa makwao. Kuhakikisha kwamba tunawaleta mezani pamoja na watendaji ili waweze kushughulikia masuala yanayowakabili, hasa wakati wa kufikia vituo mbalimbali vya afya ambapo tunatekeleza programu. Where we implement the program. Hongera Betty Mutuveta kwa kazi nzuri.
Basi nami sina budi kuishia hapa, kwani wahenga walinena kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Tukutane tena kesho kutwa Alhamisi kwa mada nyingine. Lakini kwa sasa kumbuka kupakua app yetu Habari za UN katika Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Mimi ni Lea Mushi na kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, ninakutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.